nilikuwa tu nimetokea mtatu hivi pale kwetu pale Kawosh hivi Clay City pale Camp David. Mimi huyo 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 nyayo nyayo hadi pale Garden City kutafuta content kama naweza pata. Sikiza kuna content hata ukiweza uliza Nicholas Kio kaliniambia hivyo. So mimi pale nimetulia pale tukaka kiwanja pale nje nikikunywa sodangu pole pole nimekanua pale kwa hiyo supermarket ya Garden City. Nimekaa tu hivi. Ghafla binvu unajua nani tulikutana naye? Kidogo kidogo ndo huyo tumeingiana. Nicholas Kioko mwenyewe. 2-3-2-3 kidogo tumeenda hapo mbele tumekutana. Ah, Kioko. Guys, see who I've met today. What are you doing? Guys, who today I've met? Kioko, I'm lucky. Nimekuwa nikitafuta GoPro, usiniende na hii. Kioko. Mama ni nipe. Do you know who has subscribed to my channel? Kioko mwenyewe. And if you subscribe, you subscribe for Jamie. I'll see you. Yeah, man. What are you? Na kina Ariana Kafuri wa The Trade. Doki doko doki doko Kenyan Prince manzi. Ilikuwa day yangu. Sa day imeendelea kidogo. Nikaamua majioni rudi kwa nyumba tu pole pole. Haste haste kidogo kabla niingie kwa nyumba niingie kwa kesho. Nikapitia kwa boyo yangu Paul. Paul naye pale kanisunda na maini ya kuku na Giza Davis, juu mnaziita Jaimondo kwa kabila yetu. Hapa ameniguzaguza hivi pale kwa chicken nini manzana nikapanda juu na nikapika kake supper. Nitaonyesha next.